بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. وجينا لمنيزي مونغو مينجي ورحمة مينجي كرهيمو. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadr, usiku wa cheo kitukufu. Na nini kitakachokujulisha nini Lailatul Qadr? Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi elfu. Uteremka malaika na roho katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao mlezi kwa kila jambo. Amani usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah. Surati al-Qadr imeteremka Makka. Katika sura hii inasifiwa shani ya Qur'an na shani ya usiku ilipoteremshwa Qur'an, na inaelezwa kwamba usiku huo mmoja ni bora kuliko miezi elfu, na kwamba hakika malaika na Jibril huteremka usiku huo kwa idhini ya Mola wao mlezi kwa ajili ya kila amri, kwa kusalimika na kila maudhi na uovu mpaka kuchomoza alfajiri yake. Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo na utukufu. Na kitu gani kitakufunza ni nini usiku huo wa cheo na utukufu? Usiku wa kadri na sharaf, cheo na utukufu, ni bora kuliko miezi elfu, kwa kuwa umehusika kuteremka ndani yake Qur'ani tukufu. Huteremka malaika na Jibrili katika usiku huo, mpaka kwenye ardhi kwa idhini ya Mola wao mlezi kwa sababu ya kila jambo. Na wameaminika na maudhi na uovu, hali na baki hivyo mpaka mapambazuko ya alfajiri.